ni maandamano ya wanarika Gen Z jijini Mombasa. Maandamano yalianza eneo la pembe za ndovu, waandamanaji walikuwa chache ila kila anavyosonga ndivyo vijana waliongezeka. Kilio chao ni rais sasa awe muwazi zaidi kuhusiana na mswada wa fedha na ombe wa Kenya msamaha na kulipa fidia vijana waliofariki na waliojeruhiwa. Our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. We know Article 115 states clearly that he do not have any power whatsoever to withdraw a bill. Finance bill. What Ruto said yesterday, it's total scam. President cannot withdraw a bill. He has only two powers, assent or reject. Baadhi ya waandamanaji waliojawa na ghadhabu walitaka zaidi ya hayo. So Mr. President, don't lie to Kenyans. We are learned, you cannot lie to us every time. Do what Kenyans are telling you to do. Resign and go. We don't need you. It's no longer about the bill, it's about Ruto must go. Maandamano hayo yalipofika eneo la Mwembe tayari, magenge ya vijana yaliteka nyara na kuanza kupora wakazi. Ni uporaji unaendelezwa katika maeneo ya Mwembe tayari, barabara ya Sabasaba, Buxton, hadi maeneo ya Coast General. Na wenye wametujoin saizi, we are seeing things that we do not want to see as the peaceful youths of this county. We do not want, kuna watu wametujoin, sijui wametumwa na kina nani, that are trying to cause chaos. Do not associate that with us as the youth who started this from day one. Hali hii, iliwapelekea wafanyabiashara kufunga maduka na kutoroka. Maafisa polisi waliingilia kati kwa kufetua vitoa machozi. Bonfas Msangi, K24, Mombasa.